Nao baadhi ya viongozi wa dini katika kaunti ya Nandi wametaka serikali kuimarisha mpango wa lishe kwenye shule mbalimbali humu nchini wakiongozwa na Imam Abubakar Sadala. Viongozi hao wamesema kuwa ni muhimu kwa serikali kuendelea kutoa lishe shuleni haswa katika maeneo ukame, kwani mpango huo umewasaidia wanafunzi wengi kusalia shuleni. Viongozi hao vilevile wameitaka serikali kuangazia swala la mihadarati miongoni mwa vijana bila mapendeleo. Kuna chakula ambapo kilikuwa kinatolewa shuleni kwa watoto ambapo ni maskini, watoto ambao ni mayatima, watoto ambao hali zao ni mbaya zaidi, ikawa inawapa moyo wa kuendelea na masomo. Lakini ikiwa itaondolewa, ina maana ya kwamba wale watoto maskini na mayatima hawatosoma tena. Naomba serikali iweze kuweka mkazo kwa mambo ya mihadarati, kwa sababu mihadarati hii imeweza kumaliza vijana wetu.